Na polisi huko Vihiga wanamzuilia mzee wa miaka 70 kwa tuhuma za kumnajisi mtoto wa miaka 12. Hii ni baada ya mtoto huyo kutoroka nyumbani kwao eneo la Hamisi, kaunti ya Vihiga, hadi katika makao ya watoto ya Kakamega kukwepa dhulma za kimapenzi anayodai kutendewa na mshukiwa ambaye ni jirani yao. Ndugu wangu pastor alipigia simu ya kwamba wakati alikuwa anaregesha watoto shule, ilikuwa wakati wa kuregesha shule wenye walikuwa katika shelter pale. Hasa wakati alikuwa anaregesha shule ndio akapatikana na hivi tuko ya kwamba mtoto alikataa kwamba wesi akabaki pale, sababu alijua kila ambaye anatendekea. Sasa pastor akajaribu kuuliza, ndio akaeleza pastor kwamba anadhulumiwa na mzee wa miaka 70. Defilement katika Vihiga County imekuwa juu sana, iko juu. Ni kesi kidogo tu ambazo zinafika police station na zinafika kotini, lakini nyingi zinaishia mashinani. Watu wanakaa wanasema mambo ishie nyumbani, na mtoto amedhulumiwa, wanalipa pesa alafu wananyamaza. Dhulma dhidi ya watoto, awe ni kijana awe ni msichana, haistahili kamwe katika jamii. Manake unapoficha mambo kama hayo yanayazidi kuenea katika eneo lingine na yanasambaratisha maisha yule mtoto. Mtoto huyu mdogo alitoroka nyumbani kwa sababu ya makali ya mzee, ambapo alimfanya kama mke kwa muda mrefu.